Gracias, Fisierto, me facilita el proceso de BBI. Hatare, katika harakati ya facilitation, tumeweza kupokea vitabu za kutosha 133 ambaye tunatarajia kusanya signature 60,000 zaidi ya 60,000 na tayari kazi hiyo imeanza na machifu wetu wote wako mashinani katika ward mbalimbali ili waweze kupatia wananchi nafasi waweze kufika pale na waweze kuweka sahihi yako ya kwamba wamekubaliana na marekebisho ambayo iko katika hii kitabu, na tunatarajia kufikia kesho tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Tuliweza kupata vitabu wakati ilikuwa imechelewa siku ya Jumamosi, na ikabidi tuanze kazi jana na mpaka saa hii jana tuliweza kusanya karibu signature 3,000. Kwa vile jana ilikuwa Jumapili, tunatarajia leo na kesho tufika kiwango kikubwa ili kufikia Jumatatu tutakuwa tumemaliza hiyo kazi na tutakuwa kwa hivyo, naomba wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kutembea kwa maofisi wa machiefs katika sehemu yao ili waweze kuweka sahihi yao katika hiyo kitabu ambayo tunatarajia kumaliza kazi yake kufikia kesho jioni.